Yeah, I believe Avian. Usismaili sana utaribu suti. Kanyi yuko api? Ndakupatia pesa ulete, unabadha hizi gani? Kuja. Nana kuagaria, anakobima. Uyu ni kama 70, uyu ni kama se. Kama wewe wakiarie, anakobima, anawala, uyu ni kama 200. Apandacho mtu? Simama we. Yes. Look, angalia huko. Umedress smart sana. Nikatai kafupi. Mindako. Umejaribu. You are umejaribu sana. Nivide teka. Ifugagu hivi. Uchane kuoneshi vile nafugagu. Ulifugiwa na nani? Babako, kuja. Unavaa saizi gapi? Suruali ya nini? Iyo 34. Ayuna ya mekufugia jui. Ni baba yako? Ayifugagu yukafupi sana. Sikuji unafuga hivi. Naona hivi? Mana? Unafanya hapa hivi. Unaona? Hivi. Unaona? Unakuja hapa hivi. Unaona? Unakuja hapa hivi. Unaona? Unaona? Hapa tano. Ukiweka hapo takula. Hapa takula. Si unaona? Umeshika hivi. Hivi, hii unapitishia hapa, alafu unaikuja hivi, sawa? Naona? Alafu hii unaireta hapa, unairetea hapa, unairetea hapa. Sawa? Unashika hivi, unafuta hivi, unaona? Ya, hii ni nzuri sasa. Hii. Baba yako ndio alikufugia? Ujui kufunga? Mimi sijui. Ujui kufunga? Ujui kufunga? Hapana. Baba yako yuko wapi? Nyumbani. Unakaa nao hivyo? Umetoka wapi? Kisii. Nomo Kisii? Ulikutoka wapi leo? Natoka Kitengela. Oh, ulifugiwa unakaa naye huko? Hata hivi hatu ni kubwa. Unafaa namba gapi? Namba 9. Na hii namba gapi? 9. Oh, ni mguu kubwa. Yeah, this is very good. Sasa hii wakati unaogea, unafuga kifugo moja. Hata ni ya kifugo moja. Weka mkono hivi. Kea hapo hivi. Hivi. Usismaili sana, utaribu suti. Kanyi yuko api? Ndakupatia pesa ulete. Unabadha hizi gani? Suti. Suti. Hey. Juu ni 34. Hey. Hapa ni 34. Na urefu? Urefu si juu basi. Wapi nani ule kobia? Kobia yuko? Ule fundi wa guo? Kuja. Tuko na mafundi hapa, tuko na makanika hapa. Wale mko na Kuja. Ama umupime izile zile. Kuja. Na siku hizi umewacha Asha, umetajirika ukawa
Si ulikuwa Asha? Ukawacha? Sijakuona kwa Asha. Sasa huyu ni kama uko na futi, mafuti hayakosi futi. Iko? Iko. Lete. Guy. Hawakosagi futi. Hawakosa. Hata ukiona anakuangalia anakupima. Huyu ni kama 70, huyu ni kama se. Kama wewe wakialie anakupima na wala huyu ni kama 200. Kuja pima huyo. Ati hii ni kanisa gani? Hii ndio kanisa yetu sisi. Sisi kanisa yetu iko hivyo. Wewe da ile unataka, sisi tunataka hiyo ya mafudi, wako na futi. Mafudi. Maana hata tukaenda mapema saa hizi, utaenda tu kukaa kwa TV. Yeah? Kuona matakataka. Heli utoke hapa umechoka, uende ukaenda kidogo ulale, uamke uende kazini. Mugusi. Yangu mimi huwezi kumtosha huyu. Mimi niko 40. Zinanikataa sasa. Si nikuja nazo niuze Jumapili suti. Kama pesa gapi moja? Si ndauza bei ya kufagia. Eh? Hawa si nunua bei kali hawa. Utauza tu bei ya kufagia. Suti ya 40,000, 30,000, 25,000. Niuze kama gapi? Wewe yangu yawezi kukutosha. Mi na wewe, mi si mnene. Mi ni mnene kuliko, wewe ni mrefu. 38. Ai, mi ni 40 kapi. Niko 40 something. Pima urefu. Mkono toa, sasa mkono. Ataenda kuisha kisema ni baba yangu aliniambia niweke mkono. Hiyo ako nayo ni sawa. Hiyo si iko kubwa, hiyo ni ameweka sana. Utapugusa moja ndio ikalie kiatu tu. Kama hii yangu hivi. Mimi ako 40 waist. High waist ama hiyo hiyo ni ngapi? 31. Hii ni sawa. Hebu pima ni gani? No. No, sema hii shoulder ndio ujue ni size gani. Kwa hivyo ananua size gani? 40. That 40. Utanunua size 40 upelekee huyo amtengenezee. Si umeandika hiyo? Eh, na shati basi fanya hivi anunua.